Kericho. Ulimwengu mzima hii leo mtazamaji uliadhimisha siku ya kimataifa ya kupambana na ufisadi. Hapa nchini Kenya makundi yalikusanyika maeneo mbalimbali ambapo wanaharakati wa kupambana na ufisadi walikemea uovu huo ambao umeipa Kenya sifa mbaya kwa kuorodheshwa katika nafasi ya tatu kote ulimwenguni. Tuweze kuendelea mbele. Karibu sana mchungaji. Ningeomba wote tuweze kusimama. We reiterate our commitment to ending corruption, but we remind ourselves that we are not alone in this struggle, and further remind ourselves of the importance of this cause to us, our children, and our future generations. This scourge of corruption has a wide range of corrosive effects on society, including undermining democracy and the rule of law, fomenting violations of human rights, distorting markets, eroding the quality of life, and allowing organized crime, terrorism, and other threats to human security.